Raila Odinga 202 alisababisha asara Uhuru Kenyatta akashindwa. 2013 alishindana na Uhuru Kenyatta akasema, in fact I remember akisema Uhuru Kenyatta akiamuka asubuhi ni bangi, akiamuka jioni ni pombe. He was the one who said it in 2013. Akapika Uhuru Kenyatta namna hiyo. From 2013 to 2017 akapika Uhuru Kenyatta na familia yake. In fact he said his family imeiba pesa yote ya Minister of Health, wapi magazeti, all through 2017 akapigana na yeye. 2017 second election akasusia. After that akachitangaza president. Yani something that it has never happened in other democracy in the world. A man called a meeting to swear himself in as the president of the Republic of Kenya.